birds of prey? Birds of prey means birds that are. Oh, okay, wow. So ndizo mko nazo hapa. Kuna hall, kuna higo, naona. Wow. Paluko. Oh, huyu anataka kukimbiza mtu. Sasa huyu ni huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Mzee Kobe. Ana miaka 129. 129. Anaishi paka miaka 103. Ah. Anaitwa Mzee Kobe. Okay. Nazaa chuma hapo katika picha. Hawezi akuuma? Hapana, hawezi. Hii umelea hapa miaka 100 na kitu. Mountain lizards eh? Burkenge, si ndio? Sasa hawa ni wale unajua wanakula kuku, si ndio? Kwa nini yao kwa maji hiki tu? Hii na language inaitwa nzana. Sinaingia kwa maji. Hebu jaribu kutingiza kidogo tuone kama anatoka. Anaamka usiku. Python. Yes. Hapa kuna black mamba. Black mamba? Ndio. Ndio copy. Yada. Simoni. Oh, okay. Bona si black ama ni kwa sababu ya ulimi. Macho na mdomo ndio fika pale. Nifanya hivi. Ina la pafada. Kimbu vai na language. Yes. Kani kufumua? Ndiyo. Ni moja tu? Ah, ni moja pekee. Wa kiume tumenapa nyuma wa kike. Kwa nini amefura? Nikuulize, hii ni ile inakuanga na kidole pale nyuma inaenda kwa ruza chini. Hey. Sasa mkitaka ku breed mnawachanganya. Tena ndogea sija kafunja kioo akafuata. Yes. Bundi. Hii kitu kwa kwetu iko associated na mbali omen eh? Sometimes that'll be a good omen. Hi. What is your name? Like hawa ni wa Kenya kweli? Eh? Hawa huja Kenya. Hawa ni wa? Hawa huja Kenya. Oh, okay. They are mtoto na mama. Oh, they've been imported to Kenya. Eh? Donated by akujaandikwa hapo. Hapa. Hole, another hole eh? Huyu ni wa Kenya huyu eh? Kenya. Eh. Huyu ni wa kiume. Eh, anakaa hapa kwa bwana. Eh? Anakalia yai. Oh. Ana protect mbibi yake. Nawezi kukurukia? Namwambia kitu kitu unaza macho inaenda. Hapana. Hebu jaribu akuje. Hebu jaribu akuje huko, nataka akuje huko. Na unajua hiyo kitu inakuangalia hata iangalie kando bana. Nataka akuje huku. Amekasirika, si ndio? Hii kitu inakasirika bana. Mbona angalia hiyo macho? Angalia hiyo macho. Hata iangalie kando bana. Apita hivi. Eh. Ya hapa hivi pita hizo huko. Bila kulia. Ah. Simama hapo. Ina macho. Volta. Ile gari hari ya? Kana jela gari? Ndio. Pia kana roga ndege huyo. Acha chuma hapo kugeleza na hari. Hari ya. Yeah. Ana ita fly straight tu. Ana simama tu vile kwa anga. Oh, bila hata kuruka. Kabisa kabisa. Ego.
I wanna like species ego, see what? Wild back ego. Yes. Mama hapo pigwe picha bwana. Angalia huku. Oh, okay. Sawa. Vizuri, yes, good. Mshikilie vizuri eh, hivyo. Haya, karibisha. Angalia picha huku. Propose. Bush baby, sasa haoni vizuri, si ndio? Haoni vizuri sahihi. Ataona usiku vizuri kama alafu ndio anatoa sauti. Aka ni gani tunaita kanongo? Mwewe sasa hivi. Aka ni kama kanongo. Yupi, hawa wote ni ego, African ghost rock. Okay. Wa kiume? Male, eh? Okay. Leave that buzzard. Lee. Kenyan tortoise. Kenyan tortoise. I'm going to talk to you. Oh, Shelly, Shelly. Kobe wa maji ama ta kwa Kiswahili ta tasa ama tera queen eh. Oh, wanakuja wanafuna wana wapata chakula eh. Oh, wengine wanakuja pia wanakuja. Na kushukuru kutoka hapo ni shida. Oh, na inataka tu mali kanda. Kuna yako hayo. Anachimba shimo anataka. Anataka kutaka? Hivi? Anachimba shimo. Anataka. Kuna yako hayo huyo. Eh? Eh? Yuko hai. Watoto.